ले आज मैं इतना कुछ आता इतना फुल ओके फुल इतना कुछ पिन्या एक्स अलाफ आसर फुल तो करता है Hili yangu kwa kitu hapa, naona hapa. Ika pasukonga kiyo ni gani kabadrisha. Sasa kukuja, ndio nikaona inaanza kuleta hiyo jingu. Yes. Toa hiyo ya nyuma. Toa hii kava inakusumbua. Mashini nimetumia kutoka mwezi wa nane. Kitu naipendeanga. Hiyo konsab hiyo cartridge yake. Sio ni mashini ama ni cartridge. Inatumia rangi vizuri sana. Kuna siku nili photocopy hapa ndio mzima na hii cartridge moja tu nasichangaza rangi. Mzima. Mzima ikaisha.
Paka nikashangaa kwani hii ilikuwa aje. Ilifanya the whole day, kesho yake ilikuja kuisha kama saa 5. Mm. Uko kwako unaanga blower. Sina blower. Hakuna mtu hapa na sabuni hapa ndani. Prepared this one. Umeona mali mafasi yako sasa? And then put in zero.